AKA mchezaji wa kwerekwe, unapajua kwerekwe? Yeah. Tuone pale, anafanyaje mandingo mandingo yake. Yeah, ni penalty pale anaenda kupiga. Anaenda kufanya kutu Hamid hapa. Kipura Hamid, anacheza mpira mzuri sana. Huyo ni Mike. Mike from where? From Ghana. This one is Ima from Ghana. Yeah, that is Cholo. He's very, very good. Let's see. Cholo Kaka. Hey. Now I'm from Thailand, and Pogba.